Nichukue nafasi hii sana kuishukuru nchi yetu nzuri ya Tanzania, ambayo kila kitu kinapofanyika hawaachi kutuita viongozi wa dini tupate kuomba na kuombea nchi yetu. Wapendwa na waheshimiwa, mambo haya hayafanyiki katika nchi nyingi zilizoko duniani. Na niseme neema iliyoko Tanzania na baraka zilizoko Tanzania huwezi kuzipata popote duniani, ila utazipata Tanzania. Kwa sababu hiyo na kwa msingi huo, namshukuru Mungu sana kuwa Mtanzania, na sitamani kuwa popote zaidi ya Tanzania, kwa sababu Watanzania wanamheshimu Mungu. Sasa hivi katika dunia kuna mambo ya ajabu ya kutisha, na leo nitakwenda kuomba kwamba Mungu aiponye nchi yetu, ailinde, aibariki, tukae salama. Nchi zingine sio rahisi sana mambo haya. Nakumbuka siku moja kabla sijaomba, wakati nakuja nilikuwa nasoma Nairobi, nilipofika pale Boma tulikuta maaskari wa jeshi la polisi. Nilikuwa na Wakenya ambao nilikuwa nao kwenye basi. Walishangaa sana kuona askari wetu wa usalama barabarani wanacheka na raia. Wakasema hivi liko hivi huko. Sasa nikasema hii ndio inaitwa Tanzania. Tunashukuru kwa zaidi ya mwanga ambao umemfikia amiri jeshi mkuu, na katika maamuzi yake akaona utendaji wa watendaji hao 25 waliotunukiwa nishani leo wanastahili kutambuliwa hadharani. Wasingelitambuliwa wangeendelea kufanya bado kazi, lakini kutambuliwa kwao na kuvishwa nishani leo hadharani na kuwekwa katika vyombo vya habari ni alama kwamba taifa letu linajitahidi kuwa taifa linalotenda katika haki na kutambua juhudi ya kila mmoja. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya viongozi kutambua nafasi ya utendaji, inachukua nafasi hii pia mgeni rasmi kukupongeza kwa utii wako wa kutekeleza yale ambayo unaagizwa na wale walio juu, alama pia utendaji katika upole na unyenyekevu. Umekuwa unazungukia kanda zote, tumekuwa tunaona katika vyombo vya habari ukifanya majukumu ambayo ni ya rais mwenyewe. Kwa hiyo tunakutambua hapa kama mwakilishi wa rais, lakini pia katika nafasi yako kama mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Hizi nishani mlizotunukiwa ni vielelezo bora na hupeleka kumbukumbu njema kwenu, lakini pia kwa wengine wote ambao kwa safari hii hawakubahatika kutunukiwa. Hii ikawe chachu ya utendaji wa kazi kwenu wote mliotunukiwa, lakini iende ikaamshe ari mpya kwa wale wengine wote ambao safari hii hawakupata bahati ya kutunukiwa. Na utendaji huu ambao tunauongelea ni kwenda kuzidisha tija katika utendaji wetu, kwenda kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na yenye amani, kwenda kuhakikisha kwamba tunazuia, tunabaini, tunatanzua na kuzuia uhalifu wa aina yoyote, ili basi taifa letu liendelee kuwa tulivu na wananchi wetu waendelee kufanya kazi mbalimbali za kiuchumi, siasa, lakini na za kijamii katika harakati za kuletea maendeleo taifa letu. Maafisa wa ukaguzi na askari, tuache kutenda kazi kwa mazoea, na ni vema tukatenda kama wenye maadili.
twende tukawahudumie wananchi kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, na kila mmoja kayafanye hayo yote kulingana na eneo lake la kazi. Twende tukapunguze malalamiko kutoka kwa wananchi, lakini tukawahudumie kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu. Sisi askari wa kanda ya kaskazini yenye mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, shule ya polisi Tanzania na kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo maarufu sisi kwa jina la kanda na namba 6, tunakushukuru sana wewe binafsi pamoja na management yako yote. Sisi wa kanda ya kaskazini tutaendelea kuchapa kazi kwa bidii, tutaendelea kuwahudumia raia wote, kulinda maisha na mali zao zote kwa uweledi mkubwa. Tutaendelea kutenda haki kwa wote na tutapandisha kiwango chetu cha nidhamu yetu, uadilifu wetu, uaminifu wetu na utii wetu kwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sheria zetu zote, kwa viongozi wetu wote katika utendaji wetu wa kazi za siku zote.